Unaona kabisa kuna mgeni. Kwa nini unakuja hivi uchi? Ha? Unajua sile kipo kasi unaniona. Hata kama mgeni ni mgeni. Haoni tatizo haoni. Mimi nimekuja kwa connect sana wewe. Huyu anaona. Ah okay. Anyway. Nenda. Mbona hivyo? Nienda pale kwenda kutuma pesa. Sio jua tena vikoba. Mwanamke kujishughulisha. Saizi sasa ndo najivutavuta hapa ni wai nyumbani. Kumtumia nani tena hiyo pesa? Nienda kutuma tu pesa na ndio ya michezo hiyo. Sio jua tena. Wapi na umependeza hivyo? Kupendeza ndo nimependa. Kama mtu kanigandisha hapa na kwambia madanga mengi haya. Umeekwa. Nimefika toka sisi saa ngapi? Ananiambia nisubiri hapo hapo. Mwanangu, hebu kwaje kwanza ni wewe nyumbani. Maisha shogangu ndo kama hivyo, asipokuja mimi utasikia na kuigia. Sisi tunakuja kwako. Eh, ngoja niwahi sije nikaacheka. Unamjua namba yangu alivyokuwa. Nyo na kwa Kiswahili. Yaani mumeo umemwacha ndani unapiga story na shoga yako. Eh? Umekuwa Kiswahili tena. Wewe unaona uzungu. Haya na wewe waenda hapo kimya. Mimi naenda kujitumia hela. Sasa sio pesa usingeniambia mimi nikakutumia lakini. Sasa hela imeisha kipindi wewe umeshatoka. Na ulivochelewa hivyo. Ndio mtiki. Mwenzangu Juma sintongoze. Juma huyu wakala? Juma wewe unemjua wewe huyo wakala. Kanitongoza kajimaliza basi mimi nikabaki hivi. Na mfanya kumtizama tu. Anaongea akajimaliza mwenyewe nilipokuwa namtizama sija akajua ndo kukubaliwa. Kumbe mimi namtizama nilipokuwa chizi. Yaani hata siamini anachokuwa anakiongea pale. Unajua akajimaliza nimemwangalia. Ah. Yaani Juma wakala atakuwa hayupo sawa kwa sababu anafahamu kabisa kama mimi na wewe tupoje. Si umeelewa? Ndio kichonshangaza mimi. Yaani mbona umalaya yake umepitiliza yule? Bana we, nimemshangaa mpaka nikamshangaa tena. Lakini ikabidi niachane naye tu kwa sababu nimemchukulia chizi. Yaani asichojua yeye sasa mimi nimemchukulia chizi. Kwa hilo alolifanya ni chizi. Kwa hilo alolifanya ni chizi, sio chizi kidogo. Yaani chizi ambaye anatakiwa kalazwe milele. Basi mimi ngoja nikaweke. Nikajiwekee vocha. Maana naona tena. Tunajua tena mambo yangu ya mtandao, biashara zangu za mtandaoni. Na wewe sasa wahi kurudi. Ulipoenda hivyo ndio ji. Huko hujapika chochote na mbona unaikurudi kufanya nini? Kwa hiyo kama sijapika ndio pika haraka mimi niwahi kurudi. Shida sio chakula, shida ni wewe wahi tu kurudi basi. Wewe. Ndio maana Juma amekutongoza. Ha? Aise, yani mimi nilichokuwa nakitaji ni hicho kaka. Ah, nyi vipofu nyinyi. Na tabu sana ni. Kipofu? Alafu nilikuwa sijakueleza baadhi ya wewe kufungua hiyo kibanda chako cha Tigo Pesa umeona kama mtaa mzima kijiji kizima hiki unatuweza si ndio? Sasa sikuelewi unachoongea nini? Unaelewi nini? Wakati wewe unatongoza mke wangu na unajua kabisa huyu mke wake mshikaji na unatongoza inakuwa mimi. Yaani wewe Juma wakala unaona yaani kwa sababu ya uwakala wako ndio mtongoza kila mke wa mtu anayekuja pale katika kibanda si ndio? Ah bwana mke wako mimi sijamtongoza mke wako kwanza anajirahisisha kwa watu wengine huko. Mimi mke wako ni mtongoze vipi babu? Mke wangu anajirahisisha? Anajirahisisha kwa nini hujui mtaani kote wanajua bwana? Sawa ndio mke wangu anajirahisisha. Wewe hujui kama yule mke wangu? Sasa mimi nimemtongoza. Oya mimi sielewi hujui wenyewe. Kwa nini unakuja shida zako unakuja kuniambia mambo ya mke wako? Mimi mke wako sijamtongoza bwana, mke wako mwenyewe ile. Namna gani vipi? Juma. Bwana wewe utajijua mwenyewe. Utaugonza Juma. Utaugonza vipi? Vipi bwana kwa Mkipofu? Safi, naona umekuja. Nasikia unaanza kubatizana na jamaa baada ya kuongea na ndugu yako. Yaani yule kwanza bila wewe kuwepo hapa. Kingewaka. Sio umeelewa? Kwa sababu yule mimi nimemwacha kwa sababu yako wewe na kuheshimu ndugu yangu. Sio umeelewa? Eh, vipi? Ni wani ipo hapa? Ah, hayo mambo bwana ni mambo ya kukaa chini na kuongea kwa muda ili tuweze kuelewana. Sawa, fimbo. Unasema ni mambo ya kukaa chini na kuelewana. Hujaja kwangu muda mrefu sana.
Hujaja kwangu muda mrefu sana kabisa. Mguu wako, mguu wangu. Kabisa. Twende kwangu. Sawa. Sio unanielewa? Haina shida. Twende. Njoo mshike. Eh? Karibu wana ndugu yangu. Ka. Bale, za siku salama. Kwema? Ah, kwema. Ndugu yangu, watu nani tu baba hapa Dar es Salaam? Ah, hapana bwana, unajua mambo yalikuwa mengi mengi ya makati, sema ndivyo tu nilishindwa kuwaambia baadhi ya ndugu, jamaa na marafiki. Kila anayokuta naye sasa hivi analaumu vitu vingi sana. Lakini nilikuwa napiga simu yako nikawa siipati. Naambiwa hapatikani. Nilikuwa sipo, nilitoka nilienda India. Naona tumepata mgeni. Chemaji za size? Safi. Mzima. Bwana wewe, muondoke kabisa. Wewe unaona kabisa kuna mgeni. Kwa nini unakuja hivi uchi? Unajua sile kipo kasi unaniona. Hata kama mgeni ni mgeni. Haoni tatizo haoni. Hapa mimi nimekuja kwa ajili ya connect sana wewe. Huyu anaona. Ah okay. Anyway. Nenda. Ndiyo ndugu yangu. Nikasema mbona ndani hii? Ulikuwa hupatikani sasa ndo. Umo ulikuwa India. Nilienda India bwana. Ulienda India kwa mishemishe gani? Hamna, ni masuala tu ya macho. Kwa hiyo shemeji unataka kusema kwamba wewe saizi unaona? Naona sasa yangu yuko hapa, wewe uko hapo uchi. Sasa hivi tunakimbia. Allah! Allah! Allah!